waandishi wa habari nyinyi mnafahamu, mmeona. Tumewaambia hii ni Barcelona ya Mbeya, kwanza mkubali kwamba Mbeya City ni Barcelona ya Mbeya. Mmeona kazi walioifanya watoto toka tunaanza msimu mpaka tunamaliza. Tuliwaambia kwamba sisi watoto wa Mbeya, kila mji tutakaoenda kwenye nchi hii, kwenye miji yao tuna vijiji vyetu. Simribisha, nini kimetokea? Tumewachapa kwao, hapa nyumbani ni machinjioni Sokoine. Kwanza waandishi wa habari tusifie kwanza kazi tuliifanya, na mkubali kwamba kazi iliyofanyika ni kazi pekee ambayo wana Mbeya tumeunganisha pamoja kupitia viongozi wetu. Cha kwanza nikwambie, mimi ni kiongozi wa tawi, ni mwenyekiti wa tawi la Mwanjera kwa wajanja, sawa? Alafu tupongeze kwanza kazi kwamba viongozi wameunganisha nguvu. Hii ni timu ya Mbeya, sio timu ya mtu. Hii ni timu ya wananchi. Ndio maana wamama wapo, vijana wapo, watoto wapo, mpaka wajukuu wapo mahali hapa. Kuongea, lakini tumejipanga vilivyo. Ni kama mnavyoona Tanzania nzima wanajua kabisa Mbeya City wana mashabiki wengi, hususan mimi nikiwa mwenyekiti wa hamasa. Yaani mtaona ligi ijayo kwamba tuko kivingine, tumekuja kivingine. Sawa ndugu zangu. Sahihi. Inaonekana ni kikosi cha ushindani, kikosi ambacho kinaonyesha matokeo bora, lakini mpango wa ligi kuu ni mwingine. Tunaamini kupitia siku ya leo unaweza kaushauri uongozi. Je, ni wachezaji hawa ama ijiandae kwa ajili ya usajili mwingine, lakini na kuongozana na wachezaji ambao wapo? Yaani sisi hawa wachezaji waliotupandisha daraja, kuna baadhi tutakuwa nao vizuri, tutawaacha, kuna baadhi tutawaongeza, kwa sababu ligi kuu inahitaji watu shupavu kwenye stamina. Sawa, kwa hiyo tutakuja kivingine kama tulivyokuaga, kama ilivyokuaga Mbeya City mara ya kwanza, na ndio tumeanza hivi. Sasa ndio tumeanza moja kwa moja. Utaona Mbeya City inaendelea tena, yale mapungufu yaliyokuwepo si ya wapi na wapi, yote yatatolewa. Tunatoka kama tulivyo. Tumeshapanda timu ya watu na Mbeya na furaha. Hii ni timu yangu ya kwanza. Mwaka jana nimecheza playoff na ya kwanza, tumetoka. Hii ni timu yangu ya kwanza. Msimu wangu wa pili kucheza kama mchezaji kupandisha timu kwa msimu wako wa kwanza kucheza timu kubwa yenye mashabiki wengi. Hiyo ni ndoto ya kila mtu. Hii ni heshima, kujitengezea wasifu na maisha hatimaye. Maana thamani yako inakuwa kulingana na kitu ulichokifanya. Timu imepanda, hata ukienda sehemu mtu umepandisha kitu fulani, thamani yako inaongezeka kulingana na kazi uliyofanya. Kila kitu kinawezekana. Inshallah Mungu amekaa sawa. Mungu ajalia tumeperform vizuri kila mtu. Hatimaye timu ya watu imepanda. Wanaambia wanafuraha kama mnavyoona hivi. Mchezo ulikuwa mgumu kwa kweli, na sitoshe tulifika jana usiku, kwa hiyo washabiki wangu uchovu nao umechangia mpaka matokeo ya kupatikana kwa timu. Basi tuliweka mkakati mzuri kwa ajili ya kuzuia timu hii ya Mbeya City, lakini ndio maana nimekuambia kwamba uchovu umechangia washabiki wangu kutimiza yale malengo ambayo tulikuwa. Kwa kweli mechi ilikuwa ni ngumu sana upande wetu. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, mkono huo na majeruhi vijana wetu walikuwa salama. Lakini sisi kubwa ya ushindi ni mshikamano, umoja, kuanzia kwa mashabiki, matawi yote, viongozi mikoa umoja. Nilisema jana sisi viongozi na wakurugenzi tulijitoa mwangu hadi uongozi wa Mbeya City na uongozi mpya, tuweka CEO mpya, tuweka mwenyekiti wa timu mpya. Tulijitoa mwanga, tulipata lawama lakini hatukujali kwa sababu tunataka kile wanaambia tuimalize. Na mimi kama mzee Kimeni niliahidi hii timu imeanguka mikononi mwangu ligi daraja la kwanza, lakini hata mimi kama mzee Kimeni kabla sijamaliza miaka yangu hii timu inarudisha tena ligi kuu. Kwa hiyo tukajipanga, tukapambana, tukachukua viongozi waaminifu, waadilifu, lakini tukaishuka timu yetu vizuri na timu ikawa na moyo. Tunajua namna kuhamasisha wachezaji, kila mechi tunatoa bonus kwa wachezaji, lakini kuhamasisha wachezaji kwamba sasa tunaomba turudi ligi kuu. Kila mchezaji akawa anacheza kwamba kwanza baada ya kuhamasisha uongozi, kila jambo kazi limekwenda sawasawa. Mishahara unapata kwa wakati, haki zao, kila kitu unapata kwa wakati. Kuwapa moyo wachezaji, wakaongeza bidii wachezaji, wakajituma wachezaji, na kila mchezaji akawa na hamu kuchezea Mbeya City. Kwa ushirikiano wetu, umoja wetu, pamoja na mashabiki umetusaidia sana. Mashabiki wa Mbeya City nasema kama mimi nawapa kongole. Kila mahali tulipokwenda tulikuwa nao. Walikuwa wajigharamia kwa shida, kwa raha, lakini hawakupata mkono. Kwa hiyo nawapongeza sana mashabiki matawi yote, lakini ukipongeza na uongozi
mimi mwenyewe na mkurugenzi na madiwani wote na wananchi wote wa jiji la Mbeya, nasema kwamba leo mimi kama mstahiki meya wa jiji la Mbeya nimemaliza deni kubwa kwa wana Mbeya, timu yao nimewarudishia ligi kuu. Sana baba. Naipenda Mbeya.